kongo burundi rwanda uganda na kenya na nchi zingine za ugaibuni inawekeza kwenye miradi Mheshimiwa rais katika kuhakikisha thamani halisi ya fedha ambayo serikali inawekeza kwenye miradi inapatikana wizara imeendelea kuwatumia katika kusimamia utekelezaji wa mikataba yote ya ujenzi wa miundo mbinu ya barabara na madaraja mweshimuwa rais nishukuru uongozi wa mkoa wa dar es salaam pamoja na wananchi wake kwa ushirikiano waliotoa kwa utekelezaji wote wa mradi huu rai yangu kwa wananchi wote hususan wa Dar es Salaam ni kuwa jukumu lililopo mbele yetu sasa ni kutunza kuitunza miundombinu hii pamoja na miundombinu mingine yote ambayo serikali imewekeza fedha nyingi sana za walipa kodi hatua hii itafanya miundo miundombinu hiyo idumu kwa muda uliokusudiwa mweshimiwa rais baada ya maelezo hayo kwa heshima na taadhima ninakukaribisha uzungumze na wananchi na hatimaye uweze kufungua barabara za juu za john kijazi katika makutano ya barabara za morogoro nelson mandela na sam nijoma katika eneo hili la ubungo barabara oye madaraja oye ubungo oye Salaam oye mweshimiwa rais karibu sana naomba tumpigie makofi mengi sana mweshimiwa naibu waziri amemkaribisha mweshimiwa rais naomba tutulie tuweze kumsikiliza naomba tuketi Salaam hoye mweshimiwa naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Salaam ndugu kunenge waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa waheshimiwa viongozi wa dini tunawashukuru sana kwa sala na dua mnazotupa waheshimiwa makatibu wakuu waheshimiwa wakuu wa wilaya waheshimiwa wabunge bila kumsahau mwenyekiti wa kamati ya miundo mbinu pamoja na wabunge wa dar es Salaam wote mlioko hapa nimefurahi sana kuwaona mwheshimiwa mwenyekiti wa chama cha mapinduzi bila kumsahau katibu mkuu wa chama cha mapinduzi waheshimiwa viongozi wengine wa chama cha mapinduzi mlioko hapa waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa wakurugenzi wa halimashauri waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wananchi wote mlioko hapa asalamu aleku bwana yesu asifiwe tumsifu yesu kristu waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi awali ya yote napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi mliojitokeza hapa na kwa makaribisho mazuri sana hapa leo sehemu ya ubungo asanteni sana lakini napenda nikili na kusema kwa dhati kabisa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa katika jiji la dar es Salaam, jiji la raha jiji la wenyewe watani zangu wazaramu napenda niwashukuru sana kwa kura nyingi nilizozipata na kuniwezesha mimi kuwa rahis wenu asanteni sana kwa wana CCM. asanteni sana kwa wananchi wa vyama vyote nataka niahidi kwenu kwamba nitaendelea kuchapa kazi kwa kumtanguliza mungu na mimi nitaendelea kuwa mtumishi wenu ili katika kipindi hiki ambacho mmenichagua niweze kutimiza yale mnayoyataka kutimiziwa katika jiji la dar es Salaam. asanteni sana ndugu zangu wananchi mliohudhuria hapa mambo mengi yameelezwa na ni ukweli usiopingika leo ni siku ya raha siku ya furaha hotuba zimeshatolewa nyingi hotuba za kwanza kabisa ambazo zilikuwa nzuri sana ni maneno ya utukufu yaliyotolewa na viongozi wetu wa dini ikafata hotuba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la ubungo ninajua jana alikuwa singida kwa hiyo kwa uhakika ametembea usiku na mchana kuja hapa na mimi leo ningemshangaa kama nisingemkuta ubungo lakini yapo pia <clears throat> yaliyotolewa na chief executive pamoja na naibu waziri pamoja na mkuu wa mkoa mimi ndio maana nimeanza na kushukuru wana dar es Salaam na watanzania kwa ujumla katika kipindi cha miaka sitini tangu tupate uhuru mwaka stina moja wanafahamu shida zilizokuwa hapa ubungo mtanzania yoyote na wale ambao si watanzania wanafahamu hali halisi waliokuwa wanaipata wakiwa hapa ubungo ubungo hapa palikuwa ni pashida wapo watu walipoteza maisha yao hapa na mimi namkumbuka kwenye mwaka elfu na kmi wakati tunafanya kampeni staff sergeant mmoja ambaye alikuwa mwongoza pikipiki alifia hapa kwenye mataa mungu aziweke roho za marehemu wote waliotangulia kwa amani kwa hiyo ubungo ilikuwa ni changamoto kwa wazalamu hapa palikuwa panaitwa spot nina uhakika wapo watu walipoteza maisha yao hapa kwa kuchelewa kufika muhimbili au kwenye hospitali wakati wangeweza kutibiwa wapo watu waliochelewa hata safari zao za haraka wakiwa wanaenda airport wapo watu hata waliopoteza wachumba wao kwa kuchelewa kwenda kufunga ndoa kwa sababu ya junction ya ubungo na inawezekana zipo ndoa zilizoachwa au kuachika kwa sababu watu walichelewa kufika nyumbani kwa sababu ya matatizo ya hapa ubungo kwa hiyo ubungo kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu ni mahali ambapo palileta shida kwa es Salaam. na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuungana na ninyi nikisema leo ni siku ya fulaha ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu kwa kila mwana dar es Salaam na kila mtanzania mwaka elfu bili na 1 nilifika hapa nikiwa na rahis wa wed benki bank ya dunia na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja tanzania na nikamuomba na siku hiyo hiyo nikamwomba aje aweke jue la msingi tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji pesa tungeweza kulijenga wenyewe lakini kupanga ni kuchagua ukiwa unaaminika kwenye mikopo ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa ukiwa ni tajiri na matajiri wengi wanakopa na sisi matajiri wa tanzania tuliamua kwenda kukopa benki ya dunia kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240 250 mibil zilizozungumzwa na kandarasi akatangazwa akapatikana daraja leo limekamilika na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno hii ni ahadi ya chama cha mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale ubungo na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya karibu kumi kwa dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi kusherehekea na wanaubungo kusherehekea na wana dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana leo wakati natoka mjini nimepitia mwenge nimeshangaa sana nimeshangaa ukigeuka kushoto maghorofa yapo tu ya mavio ukigeuka kulia yani Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya ulaya sijaenda ulaya siku nyingi lakini ninaona sasa hivi hapa ulaya iko dar es Salaam. na mimi nataka kuwahakikishia wana dar es Salaam. ninajua makao makuu sasa niko dodoma lakini dar es Salaam sitaiacha nitahakikisha tunatengeneza barabara hata hizi barabara za mitaa ninyi ni washahidi es Salaam katika kipindi cha miaka mitano iliyopita tumefanya mageuzi makubwa katika mitaa yenu amezungumza hapa waliontangulia na mweshimua mkuu wa mkoa ameeleza tumetumia zaidi ya trilioni moja kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya dar es Salaam. leo nenda mpaka mbagara nenda hata ndani uchochoroni utakutana na lami ukienda sinza hapa utakuta kuna barabara nne hapa tunatandika barabara nane wengine walisema ni pana mno hiyo ndiyo Salaam. kwa hiyo nawapongeza sana wana dar es Salaam. nawapongeza sana wa tanzania kwamba tumeweza na mkiamua mnaweza hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa tanzania magari yanayopita hapa kwa siku tumeeleza ni zaidi ya magari 68 e na 8 39 kwa siku magari 68 eu na 8 39 yanapita hapa sasa ukishafikiria magari 68,000 na 839 yakae yanasubiriana barabarani unawezi ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali mbali na katika jiji la Salaam pia mtaona mafly ove mengi yanatengenezwa niliamua fly over hii interchange hii tuiite jina la marehemu barozi kijazi na nafikiri wana dar es Salaam mtakubaliana na mimi marehemu kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana alikuwa ni mtu ambaye hana makuu yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa mfugare na baada ya mfugare akaja alhaji iombe ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu na barozi kijazi naye akawa katibu mkuu mfugari ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu lakini ni ukweli usiopingika kwamba barozi kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa miradi hii yote hata ya salaam ya masoko mastendi na kadhalika yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika mtc baraza la makatibu wakuu wote kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii na ndiyo maana sikusubiri kwa mjibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii nikaona ni wahiwahi ili niliite interchange hii jina la kijazi kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rahisi atakayekuja au mwingine naye nitamshangaa kwanini alifute jina la kijazi kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua inaitwa interchange kwa jina la kijazi kwa ajili ya kumbukumbu -kumbu ya leo kesho kesho kutwa hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya watanzania daressalam hoye Salaam hoye kwa hiyo ninawashukuru wanadaresalamu kwamba mmekubaliana na hili jina na ninafikiri watu watanga pia watafurahi kuona jina linaitwa kijazi watani zangu ndugu zangu wanadaresalamu nimesema leo ni siku ya furaha daraja sasa lipo tumebaki na deni ambalo tutaanza kulilipa mara moja na ndiyo maana nasema hili daraja ni la watanzania kwa sababu fedha zilizotumika kujenga hapa ni za watanzania ambao watazilipa napenda niwashukuru sana benki ya dunia kwa kukubali kutukopesha lakini napenda kuwashukuru sana watanzania ambao wamekubali kulilipa hili deni kwa manufaa ya maisha yao lakini pia imebadilisha mandhari ya dar es Salaam. hakuna mtu alitegemea utakuta vitu vya namna hii dar es Salaam. ghorofa tatu mzaramu akipotea hapa akienda mwengi anajikuta yuko buguruni najua hata wengine watakwenda kupiga picha pale baada ya hanemuni na kadhalika haya ndiyo maendeleo na hii ndiyo salaam kwa hiyo wana salaam hongereni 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 sana napenda pia kuwashukuru sana makandarasi na makonsaltanti na wasimamizi wa mradi kwa ujumla kwa kufanikiwa kukamilika mradi kwa wakati ninawashukuru sana na hii nawapa krediti kwao kwamba wanaweza kufanya kazi napenda pia niwashukuru sana wizara ya ujenzi waziri naibu waziri makatibu wakuu pamoja na watendaji hasa tanrod ikiongozwa na Mheshimiwa mfugare kwa usimamizi mzuri wa daraja hili ninajua mchoraji wa daraja hili ni mfugare kwa sababu ndiyo mtaalamu wa madaraja katika nchi hii hata daraja la mkapa alichola yeye daraja la umoja alichola yeye daraja la mwanza busisi alichora yeye ndiyo maana namuombea sana huyu mhehe asija akafa mapema wala asija akajinyonga kwa sababu wahehe wakizidiwa mambo wanasema swera halafu anajinyonga pale pale acherewe cherewe kujinyonga haraka haraka ili tujenge madaraja mengi na hasa haya madaraja ya dar es salamu tunayotaka kuyaanza kuyajenga nasema uongo watani zangu wa zaramu saendelee kuchorachora haya yaliyoanza ya dar es Salaam nataka dar es salamu tuibadilishe na katika wilaya ambazo zina barabara mbaya kwa dar daresalamu ni wilaya ya kigamboni na wilaya ya ubungo kwa hiyo katika miradi mingine ambayo tumeipanga itakayoanza kutekelezwa kwa sababu katika mradi ambao unakamilika kamilika sasa hivi uligarimu bilioni mia tunataka tuanze pia baadhi ya miradi na hasa tukiconcentrate katika hizi wilaya mbili ambazo zimebaki nyuma sana lakini pia kwa Salaam nataka niwape taarifa kwamba ninategemea kufanya mabadiliko kidogo na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo halafu nakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote kwa hiyo nategemea jiji la dare salamu kulivunja na hili nawaambia hapa ili tutengeneze jiji la eneo fulani tunaweza tukaifanya ilala ndiyo ikawa jiji itadipendi na mambo yatakavyoenda lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu wanachangiwa hera hawana miradi ya maendeleo wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu hili nitalikataza kwa hiyo ninalizungumza hapa wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo wajue hicho kimekwisha tunataka manispaa moja katika jiji la dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji halafu zingine ziwe manispa ni kama ilivyo katika majiji mengine dodoma ni jiji lakini huwezi ukakuta limechukua eneo fulani ndiyo jiji ambalo lina hengi juu mwanza kuna jiji lakini unakuta nyamagana na ilemera sehemu moja ndiyo ina jiji nyingine inakuwa manispaa ukishakuwa na ma, manispaa nne au tano kama ilivyo dar es Salaam halafu unakuwa na madiwani wamekaa tu hawawakilishi maeneo yoyote wanawakilisha kwenye manispaa zao halafu wanatengewa bajeti hizo fedha ni vizuri zikapelekwa kwenye miradi ya maendeleo ya barabara bara. haya ni matumizi bora ya pesa za walipa kodi kwa hiyo mjiandae kisaikolojia wale waliokuwa wanataka umea wa jiji la dar es Salaam. mea atapatikana kutoka ilara au kutoka manispaa wapo ya hapa huu ndio ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli na drafti nimeshaletewa na mheshimiwa jafo nafikiri nikitoka huku nitakwenda kuisaini dar es Salaam oye ili turahisishe mambo bajeti ya jiji ambayo haipo fedha zilikuwa zinapotea ndugu zangu waheshimuwa wabunge jiji la dar es salamu litaendelea kuwepo lakini tutachukua eneo fulani na nafikiri ilala inafaa kuwa jiji ndiyo katikati ya jiji la dar es Salaam wewe ubungu utasubiri kwanza kwa sababu hata barabara bado hazijatengenezwa tengenezwa lakini nafanya haya ndugu zangu kwa kuangalia matumizi mazuri ya fedha zetu dar Salaam ni jiji lakini dar es Salaam yamekuwa makao makuu ya nchi yetu kwa takribani miaka sitini ni lazima tuijenge Salaam ya kisasa ni lazima dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa na mimi nawapongeza sana kwa mwendo huu tunaoenda dar es Salaam itakuwa dar es Salaam kweli na hiilinawathibitishia wala msiwe na wasiwasi na ndio maana mheshimiwa mkuu wa mkoa ameeleza miradi ya maji hivi karibuni tutafikia asilimia mia moja ameelezea miradi mbalimbali mbali. Salaam litabaki kuwa ni jiji la biashara ni lazima dar es Salaam liendelee kutoa sura ya nchi yetu ni lazima dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu kwa hiyo nataka niwasibitishie Salaam sitawaangusha nitaendelea kuiangalia Salaam kwa jicho lililojema ndugu zangu wananchi wa dar es Salaam nimeeleza tumekuja kwa ajili ya sherehe hii leo ni sherehe kubwa ni sherehe kubwa kwa wana dar es Salaam lakini ni sherehe pia kubwa kwa watanzania lakini pia ni sherehe kubwa kwa wana CCM kwa sababu yale walioyaahidi wameyatimiza niwaombe watumiaji wa daraja hili tulitunze tulitunze niwaombe madereva wawe waangalifu na watumiaji wengine wa barabara tuwe waangalifu kwa kutunza daraja hili kamwe gongwe kamwe pasimwagwe diesel na oili pale juu kamwe tusifungue baadhi ya boriti zilizoko pale tukitunze kidumu hii ni sura ya dar es Salaam tuwe uangalifu katika watumiaji na ndiyo maana nimeshukuru wizara kuona inajenga fensi kwa kuzuia watu wanaokatisha hii itasaidia kuokoa maisha ya watanzania tumepata alama ya pekee katika jiji la dar daressalamu tulitunze daraja hili liweze kudumu katika miaka mingi niombe pia vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kutunza daraja hili na nitafulahi tanirod kuhakikisha wanafunga kamera kule juu na kamera zile zifungwe katika maeneo mbalimbali kwa haraka ili wale wanaovunja sheria waweze kujulikana na kuchukuliwa hatua hizi ni mali za watanzania ni lazima zitunzwe kwa sababu ni gharama kwa watanzania ni kodi zao na ndiyo maana nawashukuru sana watanzania kwa kuendelea kulipa kodi haya mabilioni yaliyolala hapa ni matokeo ya ulipaji wa kodi napenda niendelee kutoa wito sisi wote wa tanzania iwe ni dhambi ukiacha kulipa kodi yako nimewashukuru hawa makandarasi kwa kumaliza kazi na hii nitowe wito kwa makandarasi wengine tanzania nzima wasitafute visingizio vya kuchelewa kazi mara korona mara nini hawa wamemaliza na korona ipo na daraja limekamilika kwa hiyo niwaombe wizara ya ujenzi ukienda kwenye site ukamkuta kandarasi anazungumza nimechelewa kwa sababu ya korona mtoe akakoromee huko huko ili sisi kazi zetu ziende hatuwezi tukawa tumeweka pesa halafu watu watafute visingizio na hili ndio limetusaidia ndugu zangu sisi tanzania hii miradi yote ingetafutwa visingizio vya kila aina wangeanza kusema wataalamu wetu wako nje vifaa havingii kwa sababu korona ni ujizi na utapeli ambao unaweza ukafanywa na baadhi ya makandarasi na ndiyo maana daraja hili limekamilika pamoja na changamoto za kidunia sisi tunaendelea na ndiyo maana mnaona daraja la Saranda bridge nashukuru katibu mkuu nilimuona kwenye vyombo vya habari ameenda kukagua linaendelea kujengwa na wanasema mwezi wa kumi na moja wa kumi na mbili nalo linakamilika hii barabara inaendelea kujengwa ya njia nane kwenda kibaha hatutaki visingizio na mimi niwaombe watendaji wangu wote wa ngazi mbalimbali mnapokwenda kukagua miradi yoyote pasije pakawepo na kisingizio chochote cha maswara ya korona niwaombe viongozi wa CCM ambao mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana kwa kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa mbali na serikali msije mkakubali utetezi wa aina yingine yoyote ikiwepo kisingizio cha korona mfano ni huo hapa daraja limekamilika tukienda kwa spidi hiyo nchi yetu tutaibadilisha haraka sana tunaenda vizuri tumeingia kwenye uchumi wakati mambo yanaenda na uchumi unaendelea kujengeka nchi hii ni tajiri ni lazima utajiri tuliyopewa na mungu tuutumie kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu ndugu zangu wananchi wa dar es Salaam napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru wajenzi wasimamizi na es Salaam wote napenda kuwashukuru pia wote walioshiriki katika ujenzi wa mradi huu napenda kuwashukuru makaribisho mazuri niliyoyapata leo napenda niwashukuru waimbaji wa chuo cha utumishi kwa nyimbo nzuri sana napenda kuwashukuru bendi yetu ya polisi lakini napenda kuwashukuru watanzania wote ndugu zangu wa tanzania, tanzania tuendelee kushikamana twende kwa nguvu kwa pamoja tusimame kwa pamoja kwa upendo mkubwa tutashinda kila yanayokuja mbele tanzania ni nchi inayojitambua tanzania ni nchi inayojiamini tanzania ni tajiri tuendelee kudumisha amani yetu na upendo siku zote tumtangulize mungu katika shughuli zetu tutafanikiwa sana napenda kwa mwisho kabisa ni washukuru kamati ya miundombinu ya bunge kwa jinsi ambavyo imekuwa ikisimamia miradi hii chini ya mweshimiwa kakoso lakini napenda kuwashukuru sana wabunge wa sisiemu wa, wa dar es Salaam ninapotembea Salaam sasa natembea kwa raha sana dar es Salaam ninawapenda tuendelee kutimiza yale tuliyoyahidi katika maeneo yetu mbalimbali mbali. katika majimbo yetu tutembelee tujue kero zetu tusiwe tunasubiri kero mpaka itoke kama ile shule ijii ya kingong'onini huko ni lazima sisi viongozi tujipange katika kutatua kero katika maeneo yetu ninashukuru mkuu wa mkoa ulivamia pale na kuanza kushughulikia lakini kwa kweli ile shule ingekuwa mpaka leo haijajengwa nilitaka nitoe demo ningeanzia mkuu wa mkoa mkuu wa wilaya mkurugenzi sijui mwenyekiti wa kanseri mpaka mwenyekiti wa kijiji kwa sababu wananchi hawa waliotuchagua hata waziri wananchi hawa waliotuchagua wanataka waone matokeo ya yale tuliyoyahidi ya ndio mkataba wetu sisi viongozi na wananchi hawa tuna wajibu wa kuwatumikia kwa hiyo mkuu wa mkoa nakushukuru maraika walikugusa ukawahi haraka, haraka. nikawa nakuangalia nikasema makunenge oye oh kwa sababu mkuu wako wa wilaya alikuwa ameshaanza kuralamika anasema hawa wanatumiwa wanatumiwa wakati wanaeleza ukweli kwa hiyo sisi tuna uwajibu wa kutekeleza yale tunayotakiwa kuyatekeleza mwisho kabisa ndugu zangu wana ubungo ninawashukuru sana tena nawashukuru hapa tulipokaa ilikuwa ndio makao makuu ya es daressalamu kama yupo hapa ndyyamkama injinia ndyya mkama ndio ilikuwa ofisi yake hapa nikaja nikabomoa walinishangaa kweli hata ndani ya serikali walinishangaa lakini ni ukweli sisi serikali hatuwezi tukaongoza katika kuvunja sheria sheria ni msumeno leo pamependeza jengo hili lilisema hili kipande cha tanesco kiko ndani ya barabara namkumbuka mtani wangu mzee pinda akiwa waziri mkuu wakati huo akanaambia mtu kwela naweza akaenda akavunja kama lile jengo la tanesco sasa mwambie pinda jengo la tanesco tumelivunja liko hapa na halipo mtanishangaa mnasema huyu anamsema aliyekuwa waziri mkuu wake ndio kwa sababu sheria ni msumeno kwa hiyo ni waombe watendaji tusimamie sheria chuo cha maji kile kilikuwa kimejengwa kwenye road reserve kwa hiyo haiwezekani ukaenda ukabomolesha watu kimara kule ukaacha wavu, waliovunja sheria wengine ambao ni ndani ya serikali tutakuwa tunawaonea wananchi kwa hiyo akivunja sheria ni lazima sheria izingatiwe kwa hiyo ndugu zangu wana daresalamu napenda tena kuwashukuru sana nimefurahi leo niko hapa najisikia raha ingawaje kazi hizi za nyingine ni mateso mimi wakati nasoma chuo kikuu pale nilikuwa na, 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 na paki yaga pale nilikuwa na na bubu yangu pale na paki pale lakini leo hata nikiwaomba niendeshe hata kidogo tu nazuiliwa lakini ndiyo maisha kwa hiyo maisha ya ubungo mimi nayajua unajua kwa mtu ambaye hajui anaweza akafikiri sijui ubungo naijua sana najua profesa kitiria umekaa hapa miaka kumi na nane Lakini lakini nami nimekaa miaka mingi mingi kidogo inawezekana saba nane au tisa hivi kwa hiyo ninapoona mabadiliko haya na kwa es Salaam mimi nawapongeza sana wana Salaam. ndugu zangu napenda nihitimishe kwa kuwashukuru tena kuwashukuru kwa kura nyingi mlizonipa dar es salaam kuwashukuru kwa kuchagua wabunge wa ccm na madiwani wa ccm kuwashukuru wananchi wote kwa umoja na upendo mnaoendelea kuujenga maendeleo hayana chama haya ni matokeo ya usimamizi wa sera nzuri za chama chetu nawatakia mafanikio mema katika maendeleo yenu mungu alibariki daraja hili la kijazi mungu awabariki wana dar es Salaam. na mungu alibariki tanzania asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza na mungu awabariki sana asante naomba makofi mengi sana na vigelegele kwa mheshimiwa rais magufuli oyebasb wakati mweshimuwa rais anajiandaa kuondoka kuendelea na majukumu mengine naomba tuendelee kutulia hapo tuliko na sasa tutawapa nafasi blasbendi ya jeshi la polisi kwa wimbo maalum wa kumsindikiza mweshimuwa rais wa jamhuri ya muungano wa tanzania